Aye. Si mmesikia nika kuna mtu alikuwa anagonga. Sasa mbona ulihepa? Sasa wewe ndio ulinuka kwanza. Ai, lakini sisi wewe ndio ulishia hivyo wa kwanza. Wewe ndio ulikuwa unafaa ubonge na yeye. Cheki mbona tunaogopanga udemi hivi? Mbona udemi anakuona ngumi mzito. Tena. Kevo? Landi. Hata nipoa nimekupata. Sijapata rent ya last month. Rent? Last month. Unaona hapo kwangu hivi? Mtu mwenye anaishi hapo ni kuzo yangu. Sasa wewe kinyo utafanya, ishow mshow akupatie rent ya this month na akikataa kukupatia, fanya hivi. Wewe mchuje. Uchizie kwa nyumba ni kazini yako. Ako ndani. Cheki kwani umekutana na yeye ama? Mimi sio kuopi. Sijui kama huu ni kazini yako ama ni uncle yako mwenye kuko hii nyumba. Lakini mimi nataka rent. Nataka pesa yangu. Fanya hivi. Wacha tu nitajipanga alafu hiyo story tutasort. Si ndio? Kwani Nyabokyo ndo alikuvunja mkono ama? Huu sio mwanamke wa kawaida. Hii ni kitu ingine. Unaona mama Adhi? Alienda tu kumwambia zima redio. Sasa hii kipande ya masikio yake imekatwa katwa wakipigana jana. Jemu wa makaa. Nguo zake zilikuwa zimeanywa kwa line. Zilimwagiliwa maji chafu. Tunamfanyia fundraising next week. Kwani ali dead? Hosi. I see you. Buda. Hizi maeneo siku zote megi bila silaha. Kama huyu ndo umeachia nyumba yako, itabidi umeenda kuchukua rent. Mimi nangoja. Sasa. Yani niliachia nyumba ama ni wewe? Cheki, sasa wewe mwenyewe umekuja hapo kaniambia vile na madamada watu. Sasa mimi nitadu. Kikufa? Ni sawa, nitakusamea deni yote. Lakini sasa hii, itabidi umejipanga. Mimi nataka tu pesa yangu. Sawa. Kwa nini kila mtu anaogopa udemu? Unaonaje? Tuhame. Tu ama ni? Uhame. Budo, mimi naona utapigwa. Mimi nataka tu kumwambia nipatie nguo zangu, anipatie na makaratasi zangu za kole. Hizi vitu zingine zote yeye anaweza kaa nazo. Oya, unadu? Si nataka kitoka ajue mimi sina noma na yeye. Wewe ni nani? Cheki mimi nataka tu mnipatie makaratasi zangu za shule, mnipatie tu na nguo zangu afu kila kitu kingine yote mnaweza baki nayo. Nyaboke. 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 Pole mwanangu. Tulikosa tiketi ya kurudi Kisii. Pole. Bado uko hapo? Ujua tukifika Kisii utajua mimi ni nani. Okay. Mimi naona bado uhame tu bro.